Kakati kusawa sato na ichitunga wa ntubali ndechi kurugula simu. Aba ntucheba babesunga. Kubera furi, kubasa saa kunyumirwa, kubaza mbozi tuziri nezi mara. O kubafu wafu. Oze kunyumio ze imba. Kuimba kwenyini. Sumuru. Na hibde. Tandika. Tiba nange mwebale, okugumiro burumi omwezi gwaluri. Laini mwakuba peni mwagura nante chona kaka sangati zabali zisi mukoteka wekisi gendo kubikulanga te waliwo zero obache chatu wangu za kaluru muyini kuolaba nenda kufumite mbozi mugenda kwejusa hey. So, kali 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 ali yo Ngoli wakua iti nyu. Wale kusima. Gwani? Zeni Natasha Kovu singe Aisha. Mbide mkarwe. Sia neimbi labi yange ne ito mbili bada. Wali ito mbili bada? Ya. Daire. Ovao. Mva wakiso. Wakiso saidiki. Wakiso mtaun. Mbili bada.
Soko di libidi tukubie. Ba malaya mwenda, ze mwanta manno, alo, abetunda baba, temusta manyo, checho, wana checho, era gwenze mkukakasa, bela no mutima nga mukakamu, kubanga mkulidebo, atena alo. Umaze? Yabo. Wanisewa. Ulide chivagami? Ulide. Wakati ndoza niwe tuko wano genda. Nidasewa. Transport yomina? Nazewa. Kukandi wako, mtu wano. Uli wachira utamzao nebigere. Utamzao nebigere. Tuwetuulile. Mwanya lakze na mwazi Jennifer. Siya nebilawea nyeze chuhumila achiria. Labaku uomuzi. Chuhumila achiria? Chuhumila achiria. Echichi. Chona chuhumili desha sango chitega. Jaya masiki. Chuhumila achiria. Chuhumila achiria. Chuhumile tuulile. Petwali batunzi babinyanga wotugulira ngate tusosola mawanga kugendo buzenerochi. Chote chiriko saize bere chimala wabula joku mokulie mitigwe joku mokuagala waya. Zabange sichayinza. Komao.